watu waliowekeza wakawa wanahisi ITV, wakawa wanahisi kile vile vitu nilivyokuwa naongea mimi ni shida, sijui uongo, sijui nini. Kwa now you understand. Sasa hivi mnajua kitu gani ambacho imetelewa. Sijui team, sijui nini. Sasa hivi mnajua kwamba hawa jamaa walikuwa Ponzi scheme. Told you many times, but you don't understand. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnaona flashy things, mnaona sijui wanatangazwa sijui na ITV, mnaona sijui nini. Scammers wote lazima wapate vibali vyote. Told you many times. Scammers wote lazima wapate vibali vyote ili wasiletewe shida yoyote ile. Kwa hiyo hizi pages, hizi sehemu ambazo zilikuwa Kalinda wanazinini and all of them you are yani I don't know what to say guys. Lakini ndio hivyo. Nahisi mtaelewa. Hizi seminar zote hao walioanzisha seminar zote sasa hizi. Kwa nyinyi mlo nini? Hebu kimbilieni ofisi za Kalinda muende kupata information zaidi. Wasiwe kama wale jamaa wa Skatek waliokimbia. Nendeni kule mkawaoji imekwaje. Sawa guys kwa nendeni mkaulizie fans zenu inaendeleaje, lakini you are fucked up.